Kiukweli hata sijakumisi. Ni bora tu ungebaki kwenye ulimwengu wako. Sikiliza nikwambie. Siku zote kiti cha mfalme hawezi kukalia kijakazi. Alafu ukirudia tena hiyo kauli yako nitakupoteza. Ukweli dada, mimi nashindwa kuelewa na sijui itakuwaje. Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Hili swala haupaswi kabisa kukata tamaa. Halafu unakataje tamaa? Mimi nipo. Mimi na mashoga zangu wote tunakutegemea wewe ndio upande kilingeni. Unaanzaje kukata tamaa? Walishuka kama moto wa radi, majina yao yamechorwa kwenye jiwe la kale, mishipa yao inabeba siri za zamani, kila pumzi Mwizi! Kiukweli dada, mimi natamani sana tena sana. Basi nisikilize kwa makini. Iwe mchana, iwe usiku, nitapambania hili swala mpaka nitahakikisha umepanda kilingeni. Yaani ile maskini nasikia virusi tu, sikioni vinadunda kiki. Mlijua kuna kitu cha maana. Mimi nimetoka katika stimu zangu, niko na kulangada nini ile, nimetulia nimestay, afu unakuja kufanya mambo yako ajabu yani. Kama kazi imekushinda, nenda kacheza matarumbeta. Vita hii haina siri tena. Baba yangu ameamua iwe dhahiri. Hama zake, hama zako. Mpaka kieleweke. Nimekuelewa. Lakini sitaki kusikia chochote kutoka kwenye hisia zako. wachawi wanasuka maneno kwenye upepo, miko yao inaficha milango ya chini. Halafu nisikilize wewe kijana, nikwambie, sisi ni watoto wa Kilinge Kikuu. Kwa hiyo unavyokuwa unahisi kuna kikao, huwa unakuja kwa hatua. Sasa wewe mkolomee dereva kama hajakutia mtaloni. Alafu wewe malaya tu. Sauti ndani ya vifua inawauliza, huu ni urithi wa kuzimu, damu na miba kwenye njia ya nyumbani, wenye nguvu za ajabu, mioyo ya damu, wanapigania kiti chao cha giza. Urithi wa kuzimu, kati ya laana na baraka za mama. Nataka nuru, mwingine asema nipeni taji, lakini taji lipo chini ya kivuli, na kivuli kimo ndani yao pia. Ni urithi wa kuzimu, damu na miba kwenye njia ya nyumbani. Fuata njia hii, utapata haki yako.
mimi simpendi, yani amenitoa kwenye mudi kweli. Sioni. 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 Tachagawa upande upi wa mnyororo, sauti ndani ya vifua inawauliza, huu ni urithi wa kuzimu, damu na miba kwenye njia ya nyumbani, kwenye nguvu za ajabu, mioyo ya damu wanapigania kiti chao cha giza, urithi wa kuzimu, kati ya laana na baraka za mababu, wakisukumwa, wakivutwa katikati ya wito. Lakini kiumbe gani ati? Mmoja asema mwingine asema staajabu ya Musa utayaona ukiyaona. Kwa sayari gani huyu? Anatokea wapi? Kama Mungu anaumba viumbe hiki kiumbe kipi? Mbona kiumbe hiki kipya? Maana hata katika sayari atijue anatoka sayari gani? Mtu ananuka kama gari la taka, au kuna mtu amebeba kinyesi mgongoni kinapita. Nzi wanamtetema hasikii chochote. Halafu kule ndo mwendo gani? Sijawahi kuona mtu anatembea polepole kiasi kile. Hata kinyonga anatembea polepole, lakini sio kama huyu. Haya, tuseme anaenda kazini. Kazi gani ataiwahi kwa kutembea taratibu kiasi kile? Haya, kazi tuseme anaenda Kariakoo huko kwenda kugombania magari. Yule atadandia gari la nani kama sio ataingia katika tairi, gari litamkanyaga ajifilie mbali huko. Nani afanya sio? Nani? Toka. Sonia. Walikuja kuchukua lakini udongo tayari umelogwa. Ni urithi wa kuzimu, damu na miba kwenye njia ya nyumbani, kwenye nguvu za ajabu, mioyo ya damu wanapigania kiti chao cha giza. Habari yako dada? Ujio wangu ni washari. Salamu yako haina nafasi tena maishani mwangu. Hivi, unajua wewe ndio sababu ya moyo wangu kutapatapa? Mimi hapa ni mtumwa tu. Kwa hiyo nafuata nilichoagizwa. Haya, tibadilishe basi. Tiseme huyu mkuhima labda anaenda shamba kukwatua labda alime hata eka 5. Huyu hata jembele anaenda kukwatua huyu. Huyu shamba lenyewe anafika usiku kwa asubuhi. Mungu, viumbe gani vya ajabu unatiletea duniani? Mbona hatijawahi kuviona? Mtu kwanza haeleweki. Acha mwendo tu, sura yake haeleweki. Gegedu si gegedu, shamba ndungu sio shamba ndungu, mbumbule sio mbumbule. Haya, kichwani hajulikani kaoza au ile bleach kaweka. Yaani haeleweki. Sonia. Wakisukumwa, wakivutwa katikati ya wito, urithi wa kuzimu.
Mmoja asema nataka nuru, mwingine asema nipeni taji, lakini taji lipo chini